Mjadala kuhusu mpango wa kuondolewa madarakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua umeendelea huku mrengo wa wabunge kutoka Rift Valley wakielezea azma yao ya kuona Gachagua amengatuliwa madarakani. Viongozi hao walizungumza katika kaunti ya Kericho wakati wa mazishi ya aliyekuwa bosi wa Kemri Devi Koech. Walidai kuwa hoja ya kumtimua Gachagua haiwezi kuzuilika. Mbunge wa Kipkelion Magharibi Hilary Kosgei alikariri thamani ya watu wa Mlima Kenya, lakini akasisitiza mabadiliko ya uongozi lazima yafanywe. Alisema wanania tu ya kutafuta mtu mwingine ambaye atachukua nafasi ya Gachagua. Mbunge wa Belgut Nelson Koech alikariri maoni hayo, akisema ufichuzi wa waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuhusu watu waliohusika katika maandamano ya Gen Z ulikuwa sababu tosha kumrudisha Gachagua nyumbani. Kindiki alisema kuwa DCI ina ushahidi unaonyesha watu mashuhuri wanaoshirikiana na Gachagua waliweza maandamano ya Gen Z. And I am informed by DCI that high level prosecutions will ensue anytime from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June for whatever reason. And that's why I've said this job is a bit, it's a very unpopular job. We will do it. So we are going to prosecute high level people who assisted criminals to harm other people, to destroy infrastructure, and they even made an attempt to actually bring down such a serious institution like the Parliament of the People of Kenya, I submit. Gachagua hata hivyo alielezea kutoridhishwa kwake na hatua ya DCI kupendekeza mashtaka dhidi ya wabunge, washirika wake na wasaidizi wake, akitaja hayo kuwa porojo za kisiasa. Senator Aaron Cheruiyot kwa upande wake aliwaambia wabunge kuwa wasilege kamba katika mkondo wao. Kutogere ole maoko mege tegi me tegi tienji boyo otia jito yabarua. Vyanzo vya habari vinaonyesha kuwa hoja rasmi ya kumfungulia mashtaka imeandaliwa na kitawasilishwa bungeni wiki ijayo. As I speak today, yesterday when I checked with the regions, we have over 260 signatures. And we want to get to 300. To the extent on whether or when it will be tabled or if there is, members of parliament are actually competing on who actually should move. So Tuesday, if the speaker okays it, then it will be on the floor of the house. From where I sit, I'll say out of what I'm hearing, it is the question on when, not if. Mbunge wa Kimilili, Didmus Barasa, ametangaza nia yake ya kuwasilisha hoja hiyo na hata kudai kuwa kiwango cha sahihi cha 117 tayari kimeafikiwa.